Alafu tupo na familia ya Nyago, okay? Hapa yupo mama yake, pia yupo mke wake, au naweza ikasema wake zake. Familia ni ya kutosha, familia ni kubwa sana, lakini pia tunaangalia hii kamati inaenda kukaa wapi. Sehemu ambayo wameandaliwa kabla ya kuingia ukumbini. Hapa yupo mama, lakini pia wapo wake zake na wengi ambao tutaenda kuwajua kwa majina. Nipo na Linda hapa, au unasemaje wale? Yeah, Queen Lee, kama Queen Lee. Queen Lee. Yeah. Wewe kwa nini unataka nikuite Linda? Yaani si Linda naeleweka jamani, lakini. Linda naeleweka? Yeah. Linda naeleweka vipi wewe? Kwa nini usiwe Queen Lee? Queen Lee au ndo jina lako, au unataka Linda? Yeah, mimi naitwa Linda. Ila nafanya kufupisha. Right. Ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, familia ambayo unaiona hapa mbele, hii hapa ni familia yake na mshikaji ambaye anakuja kuzindua EP yake siku ya leo. Mwana Fizi, tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Kama uelewa wangu ulivyo, aliye upande ule wa kwanza pale, yule ni mke wake na mshikaji ambaye ni Nyago, mke wake wa pili ambaye ni Shani Bebe Star, lakini pia ambaye amefuata hapo ni mama mzazi wa mshikaji. Mshikaji siku ya leo anakuja kufanya uzinduzi wa EP yake Mwana Fizi, anakuja kufanya historia kubwa, au sio? Lakini pia aliona isiwe tabu na usishie baraka za wazazi. Na bado isiwe tabu mama mzazi awepo hapa. Lakini pia ambaye amefuatia hapo ni mke wake wa kwanza, au sio? Bwana huyo hapo anapenda kumuita Kimodo. Hii hapa ni Alobo Vibe TV, tunaendelea kukupa entertainment report. Tuna report tukiwa youth center, center ya kwanza hii hapa. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255, lakini pia nipo na Queen Lee. Nasia. Ndio kama hivyo. Lakini pia kwa kumalizia hapa, yupo mama yetu, japokuwa hatujamfahamu kwa majina, tunaishi naye kwa dakika chache za size. Salama. Kwema? Ndio. Yes, labda kwa majina ukitaga nani vile? Majina naitwa Sifa Brigini. Sifa. Mm. Wewe ni nani yake na msanii ambaye anakuja kuzindua albamu yake au tuseme EP yake siku ya leo? Dada yake na Nyago. Dada yake na Nyago. Mm. Kweli? Eh. Wow. Da, ese kumbe Nyago na dada mkubwa kiasi. Una umri wa miaka mingapi? Mimi. Okay. 30. 30. Mm. Siku ya leo nini kwenye uzinduzi wa EP ya mdogo wako wa kiume au tuseme kaka yako, sawa? Labda una lipi labda la kumuishi hapa kupitia Alobo Vibe TV, yani kama kumtakia jambo lolote la heri? Mimi nimeshukuru Mungu kwa kushiriki katika sherehe hii. Okay. Mungu awaweke wazima. Right. Na Mungu awasaidie pia. Okay. Tutakuwa nanyi hapa mpaka asubuhi au baada ya muda mtaondoka kama inavyotakiwa nini? Hadi asubuhi ni kawaida tu. Hadi asubuhi. Mm. Asia. Eh. Kimodo mambo vipi? Poa. Uko poa? Sana. Harakati zile mishe ile ile. Yeah. Au sio? Mama, leo kwenye uzinduzi wa EP ya Mwana Fizi, hii hapa imetoka kwa mume wako, sawa? Na baada ya EP hii, wewe una mtazamo gani kwa mume wako na unatamani kumuona mume wako akifika wapi baada ya EP hii kuwa out? Yaani mimi kwa mtazamo wangu, baada ya EP natamani afike mbali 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 zaidi yani. Okay. Yes. Afike mbali kimziki. Kimziki yani. Okay. Au sio? Tutakuwa nawe hapa mpaka asubuhi. Yeah, tupo hapa mpaka asubuhi. Usiku wa jana Alhamisi kuamkia leo Ijumaa, sawa? Ni usiku ambao aliachia EP yake kwenye mtandao wa YouTube, sawa? Na EP yake ilikuwa na tracklist yenye magoma 8, lakini pia pale kuna bonus track kama mbili hivi, jumla zinakuwa ngoma 10, sawa? Ngoma moja ambayo umeikubali kwenye EP ya mume wako? Yeah, ngoma niliyokubali ni ngoma mbili. Okay. Ni ile Ngatu na ngoma nyingine aliyoimba na Dogozu. Dogozu? Yeah. Labda hizi tetesi ambazo zipo mtaani, naamini kuwa wafuatiliaji wa muziki hapa nyumbani kwetu wanaamini kuwa mume wako ni bosi wake na Zuu. Lakini pia sinaelewa watazamaji wanakuwa na mambo yao ya kitofauti nini. Unajua kwa mtazamo unaweza kujifunza jambo. Na walio wengi wanajaji kuwa mume wako yupo kwenye mahusiano na Dogo Zuu. Hii kwa upande wako labda haijawahi kuleta ukakasi wowote nini au kuleta beef kati yako na Dogo Zuu? Mimi si youth kusikia ndani zaidi, lakini mimi najua hapo kikazi tu. Yes. Okay. Na siku ya leo nini ungetamani tofauti na mume wako, msanii yupi apande stejini na afanye kazi vilivyo? Kwa kweli sijajua kama natamani msanii upi afanye kazi. Okay. But natamani ni mwone Rich Kelo. Okay. Yes. Mwone Rich Kelo. Yeah. Ngoma gani ambayo unaipenda kwa Rich? Zinga. Yeah. Siku ambayo mke wake alijifungua juzi hapa haujaonekana kule, sijakuona.
Sikualikwa. Lakini nice. Baada ya hapa unaamini one day utaenda kumuona mtoto? Ikiwezekana inshallah. Yes, asante sana kwa time yako, lakini pia nisogelee hey, kwa mama mimi napenda sana nikae hata kwenye kiti. Mama shikamoo. Maraba. Naendeleaje mamangu? Naendelea sawa. Hey, paka mama amepewa kadi. Ndiyo. Awasia. Sawa, siku ya leo ni siku ambayo mwanao anakuja kufanya historia kubwa sana kwa hapa nyumbani kwetu, lakini pia usiku wa leo anazindua EP yake, sawa? Wewe kama mama unalipi la kumzungumzia mwanao kwa time hii hapa kupitia Lobo Vibe TV? Mimi nafurahi sana. Okay. Na hii mzindua mtoto wangu. Okay. Nafurahi sana. Right. Na baada ya EP hii kuwa out, tunaelewa kuwa magoma 10 yaliachiwa usiku wa jana Alhamisi kuamkia leo Ijumaa, sawa? Ilikuwa ni saa 6, niseme kuwa ni Ijumaa tu. Okay? Na albamu yake au tuseme EP yake imekuwa na mapokezi mazuri sana. Poa. Mama kama mama, wewe unapenda kijana wako anachokufanya au ndo vile nini kwa kuwa hamna kazi na mruhusu tu? Da, mtoto wangu acha tu ufanye. Mimi nafurahi sana. Nafurahi sana kabisa. Right. Tutakuwa na wewe hapa mama mpaka asubuhi au vipi? Ndio. Tutakuwa wote. Asubuhi. Yeah. Kipi kile ambacho ungetamani mwanao akifanya stage siku ya leo wakati ana perform pale nini? Mimi. Ungetamani kumuona mwanao anafanya nini stage? Kucheza. Kucheza. Okay, lakini pia tunalewa kwa mama zetu wakati ambao mtoto wake akianza kufanya muziki, sawa? Wengi wanachukulia watoto wao labda ni walevi, wanatumia pombe, sijui nini. Wewe kwa upande wako baada ya kupata taarifa kwa mwanao amejikita rasmi kwenye masuala ya muziki, wewe hii taarifa ulipokeaje na ilikuwaje? Yeye mtoto wangu ndio aliniambiaga na nikafurahi sana tena sana. Yes. Tangu kipindi ningali Kongo. Okay. Nikafurahi. Ndio akasika kule Kongo akanichukua aseme mama hautakosa kusherehe yangu. Right. Mpaka hivi kisi nilikui. Okay. Asante sana, umekuja kumuonesha mwanao upendo wa kutosha. Ndio. Lakini pia ni kwa nini wamewaweka hapa kwa muda msikaribie moja kwa moja Ukumbini? Walituambia sisi tupumzike kwa hapa. Okay. Aseme mule wangali wanapanga kwa watu. Right. Ndio. Lakini pia mama wewe ni mtu ambaye unaweza kutoa tunasema kwa kama baraka fulani na zikakamilika, sawa? Yes, kwa upande wa mwanao baada ya EP kuwa out, unatamani kumuona akiwa sehemu gani kwenye mafanikio yake ya muziki? Yeye. Yaani ungetamani labda mtoto wangu baada ya miaka 5 au mtoto wangu baada ya muda fulani natamani kuona anafanya kitu fulani kupitia muziki wake? Yeah, ishanisaidia vya mingi tu. Right. Vya mingi. Pesa na kwa kana zilikuwa zinanifuata Kongo. Okay. Na pake hivi kisi nafika mtoto wangu ishanifanyia vya mingi kupitia hii kazi yake. Right. Ndio. Asante sana mama yangu kwa muda wako, lakini pia naamini baada ya issue hii ya siku ya leo ambayo ni tarehe 30 siku ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, itabidi nikutafute ili tupate kuongelea mambo fulani ambayo yapo nje na uzinduzi wa siku ya leo, sio? Ndio. Nashukuru sana kwa muda wako mama yangu. Na Mwenyezi Mungu akujalie ya kazi ya mwanao iende vizuri na ikuletee matunda mama kama mama. Ndio, na mimi nashukuru sana tena sana. Yes. Tena Mungu azidi kumweka mwi kazi yake tu. Right. Ndio. Nashukuru sana. Wewe baba una shani mambo? Mama. Eh, wale mama huyu ni mamangu, lazima nipige naye story didi. Sinaelewa vitu kama hivyo. Mchosha mama amechoka. Sinaelewa. Sinaelewa. Tupo kwenye viti tumetulia nini show? Au unasemaje? Yeah, hamna shida. Au sio? Yeah. Shani vipi? Sawa. Kwa poa. Kabisa. Nishe zinaenda. Kabisa. Azia. Ndio. Shani da, kitambo sana mimi na wewe hatujakutana kwenye exclusive kama mwaka mmoja hivi na miezi ya kutosha kidogo. Ndio, siku nyingi. Right. Siku ya leo kwenye uzinduzi wa EP ya mume wako, sawa? Ningetamani kujua, sawa? Jana kuamkia leo ndo aliachia EP kwenye mtandao wa YouTube pale. Lakini pia EP ina track 8, lakini pia ina track 2 kama bonus, jumla inakuwa track 10, sawa? Kwenye yale magoma 10, wewe ni ngoma ipi ambayo ulivyoisikiliza ukasema da, hapa mume amefanya kazi? Zote ni kali na zote umezipenda. Ndio. Na siku leo unatamani kumuona mume wako akifanya utofauti gani hapo ndani kwenye stage? Tofauti mkubwa ndo natarajia kuona basi leo. Okay. Tofauti mkubwa natarajia kuona siku leo. Ndio. In back days ulionekana ukiperform kwenye sherehe ya uzazi wa Huba. Yes. Asio. Vipi siku leo utapanda stage na kuperform pamoja na mume wako, maana najua kuna magoma ambayo umefanya na mume wako?
inawezekana na isiwezekane. Lakini umejiandaa kuperform au umekuja kushow love nini ni mme ngoja nikawakilishe ja. Nimejiandaa vyote. Kivyo vyote vile mimi nimejiandaa. Ndio. Na baada ya albamu hii au tuseme baada ya EP hii kuwa out, natamani kumuona mme wako akiwa same gani kwenye mambo ya muziki. Akiwa amefikia target gani? Mimi natumaini kwa hili atafikia kwenye hatua kubwa sana zaidi ya hapa. Ndio. Lakini kwa mtazamo wako muziki unamlipa mme wako au ni drama tu anatuigizia maisha lakini huku ndani ndani hamna chochote ambacho kinaendelea cha maendeleo? Unamlipa ndio maana unaona mimi kama mimi niko kama hivi. Okay. Kwa ajili ya muziki. Ndio. Yes. Anaitwa Shani. Bebe star. Yaani Shani ni star kweli. Shani ni star kweli. Shani mbona kama naona mkoa wili lakini nawazoea kuona watatu. Mwingine wapi? Yeah, umeongoza. Tumeenea. Ah, mwingine watatu wapi? Mama, sijui mama nani yule. Bele, sijui mama mekomba mawe. Sijui kuhusu hilo kama uko wapi. Right. Mbona kama mlivyoingia niliwaona wote mamangu. Pengine anamzunguko wake amechomoka tu hivyo. Okay. Haijafurahisha, haijapendeza. Maana kwanza nyote mmevaa sare. Kwa nini mmoja kati yenu akose? Nategemea jarudi tu. Linda, wewe unapenda kujiita Queen Lee. Najua kinachokusumbua ni wevu, sawa? Shani amependeza sana zaidi yako, ndio kitu ambacho kinakusumbua. Yaani hainitishi. Si unajua kupendeza ni majaliwa. Right. Unapangua kama unapendeza. Ah, okay. Lakini Shani kavaa kawaida sana. Kwanza amenikumbusha jambo fulani. Shani, wewe ni mtu ambaye una ukaribu sana na mume wako. Tungetamani kujua. Bara hii jezi, hey, mavazi haya si jambo la kawaida. Yamegharimu bei gani jumla? Yamegharimu pesa nyingi sana. Okay. Ila sozi nika Okay, ongelea. Ndio. Shani, wewe ni msanii ambaye hutaki drama. Ndio, sitakagi hilo. Hutaki kuongelea wasanii wenzako wa kike ni? Hapana. Sitakagi kumzungumzia mtu kwenye maisha yangu. Angalia tu maisha yangu yakoje tu basi. Asante sana kwa time yenu, lakini pia niwatakie usiku mwema ambao ni usiku ambao tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Lakini pia tamanio langu ni kuona Shani ukipanda stejeni pale na kumsupport baby. Usijali usilo litatokea tu. Asia. Ndio. Watie neno lolote watazamaji wa Alobo Vibe TV kwa niaba ya mama yangu mzazi ya. Nawapenda sana. Right. Na wazidi kumsupport mama yangu pia. Okay. Wasomjua mamake na Nyagoman. Yeah. Ndio huyo hapa mamake, mamake Sijisemeje. Aki Alobo Vibe. Mama yetu aliyotuzalia mme ndio huyo hapa. Right. Wasomjua mjue sasa. Okay. Asante sana. Ni bebe star. Anaitwa Shani bebe star wapi? Wona wivu. Wona wivu. Wona wivu. Lakini pia kuna mtu ambaye ulikuwa haujamalizia, sawa? Eh, bwana. Mimi napenya popote pale nafuata taarifa zilipo. Sio. Wala mambo vipi? Poa. Poa. Niko poa. Haya, ndio huyo hapa mtu ambaye ulikuwa unamuulizia. Ishi naye? Vipi dai? Mbona umejitenga? Nini mbaya? Amna nimeamua tu kukaa hapa maana nina mtoto. Ah, okay. Ndio hujatufanyia vizuri. Hata yule pale mimi sijapenda bana. Yule pa, nilamua tu kukaa tu hapa. Mimi sijapenda alipojitenga, sijapenda. Mngeposwa nyote mkae kwa pamoja, hey, mimi sijapenda. Tutakaa ndani kule kwa pamoja sisi wawili. Au ukionekana kujitenga ndio utaonekana unachukia wenzako, rafiki yangu. Amna. Kwanza tunapendana tu sana. Mimi kwa hapa sio kigezo kumaanisha kama tupendane. Tunapendana. Nilamua tu nikae hapa maana nina mtoto, nitaka ni okay. Mtoto celebrate kidogo. Right. Kwa kule kama kuna bana vipi. Ah. Lakini sijapenda hivyo, ila nimekuelewa. Oh, japenda siolewe wewe Queen Lee. Mimi sijapenda alivyo. Olewa sasa ndo tuone. Samahani. Nani ni nani? Yaani kwa kwangu hivi sijamaanisha kitu. Okay. Eh, ila nimejisikia tu. Right. Queen Lee, wewe hivi nini? Unatakiwa uzae. Mimi niko hapa sasa, wewe unafeli wapi? Usijali tunazaa mume. Au sio? Yeah, ningetaka kumuuliza swali moja. Okay. Hivi kwa siku ya leo ungependa mume wako afanye kitu gani? Yaani sio tu kupenda, ni nategemea. Yaani natarajia atafanya kitu kizuri. Okay. Yeah. Ndio, mm-hmm. Ninakuaminia. Mimi sana, eh? Sana. Ongera sana. Wa, mimi ningetamani watie neno lote watazamaji wa Alobo Vibe TV kuhusiana na usiku wa tarehe 30, usiku wa Kibabe, usiku ambao tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Mwana Fizi EP inaenda kuacha historia kubwa sana. Tia neno. Nawakaribisha. Kwanza ninafurahi sana kuona watu walivyojaa hapa. Ni wana, sasa nilipofika hapa nilishangaa.
kuona watu yani wamejiana kweli, yani kwanza ni furaha kubwa. Tena nazidi kuwashukuru kwa kazi waliofanya kwa support. Yani bila wao sisi hatungekuwa hapa na Nyago angeonekana mtu, kwa sababu wanampenda na wanajua nini anachokifanya, ndio maana wamefika hapo kwa wingi. Yani kitu cha maana hizi kimemstajabisha sana, maana hakutegemea kama itakuwa hakutegemea kama kutakuwa nyuma la watu. Yeah. Asante sana kwa time yako. Sijawahi kuona kabisa kambi. Yani ni wa kwanza, yani Nyagomene kweli, yani ni bebe. Tukutane basi huko ndani tuka enjoy good music. Yeah. Sema Queen Lee, wewe ni mnafiki sana. Mimi nimefanya unafiki gani? Mimi uelewi. Wewe ni mnafiki kwa kuwa time ile pale ambapo mimi nilikuwa nakuja pale napiga gap langu nini, kuna mtoto mzuri nilikuwa nimemuona. Cha ajabu kanitoa pale nilipokuwa. Unaeleta kwenye mambo mengine. Wewe ni kijana wa hovyo sana. Hamna, mimi kijana wa kweli sana. Mimi sio kijana wa hovyo. Sema tu. Sema nini? Wewe unaniona hivyo lakini mimi sio po hivyo unavyonifikiria. Au sio? Yeah. Lakini pia kuhusiana na issue ya mimi na wewe kupata bebe, hiyo issue ilikuwa kama ni utani fulani. Sio kwamba uchukulie serious. Hicho mimi naelewa. Naelewa kama unanitania tu, wala sikichukulie sana serious. Au sio? Yeah. Bana, huu hapa ni usiku ambao tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Ni usiku wa Kibabe. Au sio? Ni usiku ambao Mwanafizz atapanda kwenye stage saa 6 night. Lakini pia nipo na mzee mzima Kasi Mabrandi. Mshikaji amefanya kuniheshimisha day ya leo, lakini pia nipo na Chaupole. Bwana mshikaji napenda kumuita alien. Sijui da nyumi la watu siku ya leo, sikutegemea kama watu wangekuwa wengi. Leo ni hatari. Hatari wapi? Wewe kazi yako hapa unawapenda watu wa kiume wakati mimi nipo bwana. Achana na hivyo, mitemana nayo, mimi sina gayo mama. Una gayo mama? Kwa nini sasa? Unaenda na watu wa kiume wapi jamani? Hebu niache kwanza. Sasa wewe kuzaliwa, wewe kuzaliwa. Ndio nishazaliwa kitambo. Au sio? Yeah. Au sio? Bwana, hapa ni Alobo Vibe TV, tusha vibeka vya kutosha, so tuvute time kidogo mapumziko. And then baada ya hapo tunarudi, lakini pia elewa kuwa saa 6 night mshikaji ndo anapanda stejini na kuvibeka pamoja na familia nzima. Bwana, hii ni familia. Unatoka Dubai? Niko kuuliza unatoka Dubai? Sitoki Dubai. Unatoka China? Auzio. Aisha kwa kiyo. Alobo vibe. Auzio. Alobo vibe TV. TV. For professional. Tunafanya historia sote kwa pamoja. Yeah. Au tunaweza tukasema sote tunafanya historia kwa pamoja, auzio? Auzio. Moto ni mwingi. Tunapenda sana. Asante sana. Professional. Asante sana.